Chinsa isano na isato na jide kemeronge tano na isano na isato. Mugavana Paul Simbarati no Musafaro yeni gobe ikirana sige tia kenene kia Gusii Stadium. Ikirenge kenene no kova ega tia bara iya baneneve serikali ya kaunti ya Kisii. Abubakoro tota enkoyo ega tia timu ya Shabana FC kuruwase kaunti ya Kisii. Ne timu ya Kibera Black Stars kuruwase kaunti ya Nairobi. Kideka isano na isato maega ye chinsa kianda umuba solero. Ndege yu muraibobo mwabu wazimio la umoja One Kenya Lance nigo yanyara kwa wage kwa segetie kio kia Gusii Stadium. Irombe nene ya babu watani kuruwa setimu ya Shabana nigo wanyara kwa wago ichora sentunde ntangani. Nago icholi ya kere libaga na boigo kere kerogo ekio kia lenga segetie keiga. Nekerenge kenene no koroto setimu ya Shabana. Mugavana Paul Simbarati ni ganyara kubaga kumwaligania Raila Amolo Odinga. Abarai aoga tiyabo omo senetabwe kaunti ya Nyamiro Moske Okongo Omogeni. Omo senetabwe kaunti ya Kisii omo sike Richard Momaimo Nyonka. Omo women rep Donye Dori Saburi. Omo kaunti speaker Gusii Monogari we kaunti ya Kisii. Ababunge aba MCA munabarai wande ni gobai kirana boigo koligeria enkoye yoga tia Shabana na Kibera Black Stars. Chideka chinke magika ya ye. Ogotera we timu ya Shabana nigo kwa terwa. Esikene ne abara ya ubonsi batene ine korwe sikogo chase timu yo. Neye nigo yaraga ugo chaka wenkoye yo asere fari. Yanyara kubage kubuge firimbi na kuchake wene nkoye yo ya ganyerere amo na bange kegima. Timu ya Shabana na boigeria ya Kibera Black Stars ni gobatia manachinguru. Kulende onditayorole kana kubwe timu ende wika chideka emerongene na isano. Ase Peter Ogechi ya nyarako baga kwenye nyonselia timu ya Shabana egolie ntangani. Enkoye yonigo ya gendera asige pindi gia kabere. Asanoanya na bomo lio ya batanya rako wakuweka na ego uliende asige pindi ekeiga. Na kuhirera etimu ya Shabana kuraliguwa kwa wanyankongo. Mashabiki ayu alingena mogoko niganyara kwa kago nchokana na segetie keiga. Wago tenga guchenga na boigoko ya kerambu ya timu ya Shabana. Asinge ncho yoko gendera kuimokere ligoro elieta alia Gusii. Nonye na bonigo omuraibu wa mwabu wazimio la umoja One Kenya takuwa nila siyasa. Kulende nigate ya babuna nonye kare kuruwa sense emilia ya Kibra. Niganyara kwa gako yoko boke timu ya Shabana. Yentokia yoko boko nomo wimendrep Donye Dori Saburi nomo gavana Paul Simbarati. Ababu ibechi timu echiga ni gaba inyo olera jiza wadi aagati ya bochive sechi uchilas kinyara kwa chiko gendelia evilabu ebiyo wetera asaba kochi babo. Nimekuja kama rafiki ya Shabana. Kibera ni nyumbani, lakini nimekuja ili nione vile Shabana inainuka iendelee juu. Kwa hiyo tunasema yule ambaye ana bahati ashinde, sawa? Leo sio siku ya siasa, siku ya mpira. Kwa hivyo mimi niko na furaha sana kwa kumbili kiwanja imejaa. Aba Gusii, mko tayari? Mko tayari? Mchengo mwenene asege tie keiga kia Gusii Stadium. Asentunde ntangani ena mbenene ya mashabiki ya timu Shabana. Wanyara kwa wabago ikirana amo nabara ibande kuruwa serikali. Gati ya bumu gavana Paul Simbarati. Kulende nigo omura ibobo mwabu wazimio la umoja One Kenya Alliance. Wanyara kwa wakako wa omura yomo nene. Asibanyara kwa wako ikora Kibera Black Stars. Ego liye mo asilige na liyo sagiro. Nabona onigo bari kechi pointi emeronge tano nebere. Na kukendra kutanga na asete belia ya National Super League NSL. Eric Bosire, Getembe TV.